তোমার জবাব নারে জবাব নারে রোমা তোরে জবাব নারে রোমা জবাব নারে রোমা জবাব নারে Thank you.
رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله
Oh,
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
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 ناري مزعور يمسح زعور Come on.
Anjuman lele mana
tuba watu chungani lele wanane watu tuba ina kitu nakwenda safari torudi popea ndele wanane watu tuba ina chuma ndele wanane watu tuba ina chuma ndele wanane watu tuba ina kitu nakwenda safari torudi popea ndele yale yabo wanango ajenda arimaye za kirasmi shado kaya abasaini wakeletsela tabu ngwazinao isa hiyo rijwa wendelea harima owana
abangar dungao namna ya makawaida sikoendelea baada ya letarili hisa ikuwa na wakati wenda na udunga zibanzi da zinuizo apesa ya kwenda na ukazi wa owana imakatidanu ayo amadina mleka unga mdungao owana isa wakati yavo garjo dunga ama kawaida eliziko wendelea wana isa yandisiwa ni kokoa tu kokoa sama uya isufu o hende na ukuwa ema hapa lohosoni mwa owana atoa ama amange ngarlinda o rinunge hedi zio mwana mshuwa bwana harusi haurambe mzazi wa bwana harusi zati pia zojokiri na mzazi hatu mama Hamid mwendo na ukaze mwana ye mapesa hamasi ya kawaida
Uingereza, ufanyandro. Ufanyandro. Aikuwa pila ya reti bawisi ya trawa. Thank you.
mahiriyo nao hamaze ndongo ya baba hamfikiri hamanga rujina na ugunga uwaze warambi ye mafuna ya ele tari la javanu arumai balizi inu eja pariania shanga mfikiri ama elize nukwe kwa ungeza dunga hava hanga mono ama kabati za uja uanduwa maisa watimisi ya munga rujunga za diskuru juenda na mwambwa banu haduwa ya ki ya kimila wa ima wanduwana Mwisani haundo, ukaya wando wana ya baba saini za dungabo mzotizati za dungabo na baba saini karlindi yao heli zikoendelea rigeri shie rijo ukwe zombo rende ralale ukaya kabati namna magadavani Okay, kani njue amri inamna ya lavi munga rujo ujusema banarus au kaya zenongo isa zendele ya hamade zenzi ya kawaida wa imi manga mrambu wa ya ukaya makatianu kasi ya rumwa ze antenu za group medakomu ya umulisali ukaya mabanarusi kaonga mrambu wa ukaya unuti unanya wa leo baishe rahare jakaya sha unu unanya wa zamani lewe inu kutimia ongo wa sili uharuma shumbaitima umuhanda unuhuo. Itzohale, takriban garjo hamati huza kitimushirini, wajuhenda na uwasili harumashuba itima ukaya, wanua mikao wakana mitola amitima. Amapikiano, wamdungano ya ukaya, eka mnyezi mkwabete gedidiu, uendele harume shumba shahu babani umuhanda unuhu. Dobelwe katibanu, kabati namna ya ukaya, eka kozazidi insha Allahu, wajuhubaya ezakidu baba hau watima. Yona mna ya uwarisana ya ukaya, wanuwa nrikao wadunga na hezenzi ya kawaida, leo inuunge jao itimie, na wanuwa iliwa ujumunra iho ulani paranta ni mso ujua, mwaendao abasa inu ze salamu nda iho. Gamjozi dunga. Habuke karungre amri wana wajusi wa rujuhenda aralale au kanga mjua kale chasi wanu jushidia zinji na zinji ziko wendelea. Banu emana hatava hau wana watu ujuhanga matahoe mdujo koshinda ya ruwe balizinu au kale ondo usi kuna unabalizi ya mapesa ujuka uralwa hankarwa. Namna ukao ngejuka uvisadaha haukaya ealal hakika hatuka zengongo saba. Ngarendele yao na umonisani ya ukaya amri ya basaini bakisha uwenyeo. Wajua urifungu wa rujua utuwa rijuwe rende rala leha kalejasi. Mamonge hamae amri ngeidao na utolo ya makatinga yanu. Garjuendele ya harima ya tutimu nusu dakika haurambe dakika nzima. Garjuenda na udunga helize nongozi juka endelea. Ema kati ndanu wayo. Haukaya harima mila nansi na mnaika ondo ya kansi. Yohan za zijuara. Haini mila nansi panjishi yao watu zijuara. Yavo huka haramu buhari. Na mila nansi na mjua ukaya zijuara. Yavo lazima wanru watange wafikiri hau wazima. Ngeza yo wanru wajua hamba izo wambao. Kaya emakatinda anu ayo ezuka henda na wendelea nangargo nao emikro isa irengwa ya wakemikro isa irengwa simsengelea emikro orijuwa kwezombo